Sasa ili uendelee kupata burudani na elimu, cha kwanza kabisa ndugu zangu ni waombe, mimi kama gutani ni waombe, usisahau cha kwanza uanze kusasa sasa. Uanze kusasa sasa. Uanze kusasa sasa. Kuna neno jekundu hapo linakakengele hapo chini, we bonyeza tu kwa utaona hapo umeshakuwa umejiunga, umeshakuwa umeshasubscribe hapo kwenye channel yetu. Sehemu hii ni kwa ajili ya haja ndogo pekee, na sehemu hii ni kwa ajili ya haja kubwa na si vinginevyo. Baba, mjomba na kaka, msifikirie kutulawiti tafadhali. Hivi ni kweli mnataka tuwe mashoga? Mwenyezi Mungu hajatuumba hivyo. Tuoneeni huruma na muwe walinzi wetu. Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Hata wanawake sasa hivi haaminiki. Mama, dada na shangazi, msitufundishe usagaji. Tunataka kuwa na familia bora siku za usoni. Wazazi na walezi wetu, kwa nini mnaangalia vipindi sivyo na maadili mbele yetu? Wani hamuoni hata aibu? Hata kama tunapenda katuni na magemu, ni bora msitupe simu zetu kama na picha na video zisizotufaa. Ni bora tuache tulie kuliko kutuharibia maisha. Uendelee kupata burudani na elimu, cha kwanza kabisa ndugu zangu ni waombe, mimi kama gutani ni waombe, usisahau cha kwanza uanze kusasa. Uanze kusasa sasa. Uanze kusasa sasa. Kuna neno jekundu hapo linakakengele hapo chini, we bonyeza tu kwa utaona hapo umeshakuwa umejiunga, umeshakuwa umeshasubscribe hapo kwenye channel yetu.